baadhi ya wazazi wanawalazimisha watoto wao wa kike kuweza kuolewa ili kusudi waweze kupata mahari. Hivyo basi mtoto wa kike anashindwa kufikia malengo yake kwa sababu ya kulazimishwa na wazazi wao. Na hiyo inatokana na ukosefu wa kipato katika familia husika. Na sasa tutokea katika maeneo ya vijijini ambayo bado hawajapata elimu ya kutosha kuhusiana na umuhimu wa elimu kwa mtoto wa kike. Na hivyo basi kumlazimisha kuolewa kwa ajili ya kupata mahari na sio kuangalia lengo la mwanafunzi kuweza kupata elimu.